Bila shaka ni miongoni kati ya waigizaji wa kike wenye umri mdogo wanaojulikana na kufahamika sana ulimwenguni kutoka nchini Uturuki kutokana na kazi mbalimbali za uigizaji ambazo amekuwa akizifanya binti huyu mwenye umri mdogo kabisa. Licha ya kuwa na umri mdogo, amefanikiwa kuweza kuigiza tamthilia ambazo zimeweza kuibua hisia hata kwa watu ambao sio wa rika lake. Naam, uweza ukazani mtoto anaweza kuigiza tamthilia tu za kuchekesha, kufurahisha na kadhalika. Lakini binti huyu ameweza kuigiza uhalisia ambao uko ndani ya jamii mbalimbali ulimwenguni. Tabia ambazo zimekuwa zikiendelea kwa wazazi pamoja na watoto ambao wanalelewa katika maeneo mbalimbali ulimwenguni. Hivi ndivyo vitu ambavyo vimeweza kufanya binti huyu aweze kuwa maarufu na kujulikana katika maeneo mbalimbali ulimwenguni. Hivi sasa kwa hapa Tanzania anavuma na tamthilia ya Melissa, tamthilia ambayo inamhusu binti mdogo ambaye ametelekezwa na kuishi katika maisha mabovu kama vile binti ombaomba anayeteseka mitaani. Licha ya kwamba ulimfahamu kupitia kazi zake, lakini makala hii imekuandalia uweze kumfahamu binti huyu ni nani, anafanya nini, anaishi wapi. Je, wazazi wake wako katika hali gani? Ungana na kalamu hii ya mwandishi wa makala hii toka mwanzo hadi tamati. Miaka 14 iliyopita katika jiji kubwa la Istanbul, jiji la almasi, jiji ambalo limejaa matajiri wenye uwezo wa kifedha, limejaa tabia za aina mbalimbali. Mwanamke mmoja kwa jina la Ejda alifanikiwa kuweza kumzaa mtoto wa kike. Ilikuwa ni mwaka 2009 huko Istanbul chini Uturuki. Mama huyu ambaye kikazi yeye alikuwa ni mechanical engineering na anayejishughulisha na mambo ya migodi, hakuweza kufahamu ya kwamba alikuwa ameweza kuizaa almasi ambayo baada ya miaka michache baadaye itaweza kufahamika ulimwenguni kote na kuteka sanaa za maigizo. Alivyomzaa binti huyu alimuita Bereni, huku jina la baba yake likiwa ni Gokilidis. Kwa hiyo binti huyu aliitwa Bereni Gokilidis, japokuwa ulimwengu ulikuja ukampachika majina mbalimbali kutokana na kazi alizozifanya kama vile OQ, Melissa na kadhalika. Tangu Melissa alivyozaliwa akiwa mdogo, alianza kuonyesha kipaji cha kipekee. Alianza kuonyesha kwamba ana uwezo mkubwa wa kuigiza na angetamani siku moja akiwa mkubwa aweze kuwa mwigizaji mzuri. Lakini kwetu kibongo bongo inaweza kawa ni mzaa. Mtoto anazaliwa unataka kuigiza? La hasha. Hilo halikubaliki. Inabidi upigwe fimbo za kutosha, alafu ununuliwe na madaftari mengi iliyowahi shuleni. Lakini huko Uturuki ni tofauti na bongo. Ukiweza kuigiza, wazazi wanaona pesa, wanaona mafanikio, wanaona future ya mtoto iliyoangavu na inayong'ara. Katika umri mdogo alianza kupewa nafasi ya kuigiza, kufanya mazoezi, alafu akaweza kujishughulisha katika matangazo mbalimbali ya kutangaza bidhaa mbalimbali kupitia kuigiza. Mpaka siku moja, siku ambayo haikuwa na jina, alivyofanikiwa kuweza kupata nafasi ya kuigiza series. Ilikuwa ni mwaka 2014 akiwa na umri wa miaka 5 tu aliweza kupata nafasi ya kuigiza series ambayo kwa Kituruki inajulikana kama Kochamin Ailes, lakini kwa Kiingereza ni My Husband's Family. Lakini kipindi hicho wakati anaingia rasmi alikuwa na umri wa miaka 4 tu, na alipewa karakta ya Pelini ambapo nayo aliifanyia kazi vizuri, akafanikiwa kupiga pesa zake akiwa tu na umri wa miaka 4. Alivyofikisha umri wa miaka 6, yani miaka miwili baadaye, mwaka 2006, Bereni OQ ama Melissa alipata nafasi ya kuigiza kwenye series ambayo ilikuja kuwa maarufu nchini Uturuki inayojulikana kama Mother. Yeye aliigiza kama Anne. Tamthilia hii aliigiza na waigizaji wakubwa kama vile Kansudere ambaye ni Aisa kwenye tamthilia ya Unfaithful pamoja na Vahide Prashin. Mwaka mmoja baadaye alipata nafasi tena ya kuigiza tamthilia ya Bizim Hekae inayojulikana kama Our Story. Ni filamu ambayo imeshatazamwa Tanzania na imefahamika na kupendwa na watu wengi. Yeye aliigiza kama Aise, ni ile Our Story yenye Mzee Fikri, moja kati ya waigizaji bora sana kutoka nchini Uturuki. Ile Our Story yenye watoto wenye vipaji kama kina Fikret, kina Hikmet na wengine wengi. Ilipofika mwaka 2018, Okyo alifikisha miaka 8. Hapo ndipo akapata nafasi sasa ya kuigiza kama mwigizaji kiongozi kwenye series ambayo ilifanikiwa kufanya vizuri inayojulikana kama Kizim, chini ya mtaalam Goktuk, huku akiigiza sambamba na waigizaji kama vile Demir pamoja na kina Ugor. Hii ilikuwa ni tamthilia ambayo ilimfanya binti huyu aweze kujulikana na kuvuma katika maeneo mbalimbali ndani na nje ya Uturuki.
Baada ya hapo Okyu akawa tayari ameanza kutengeneza jina, jina ambalo kwa kweli hauwezi kulivunja hata ufanye nini. Ilipofika mwaka 2020, binti huyu akiwa sasa na umri wa miaka 11, alipata tena kuigiza kwenye filamu ya Dr. Miracle, akiigiza kama Betus. Filamu hii ndio ile ya Mozesh Doctor ambayo stilingi wake ni Mzee Fikri, nayo ilifanya vizuri na kukubalika na watu wengi. Mara baada ya hapo mwaka huo huo akaigiza series nyingine iliyojulikana kama Kokutuku, ambapo aliigiza kama karakta ya Mavi. Hapo ndipo alipoendelea kufanya vizuri. Na ilipofika mwaka 2021, aliigiza tamthilia ya The Girl from the Green Valley, yani binti kutoka katika eneo lenye mto wa kijani, ambapo kitanzania ndio inaitwa Melissa. Melissa ndio series ambayo Okyu ama Melissa anaendelea kuvuma nayo ndani ya Azam TV. Licha ya kuigiza series hizo, Okyu anajulikana kama mtoto mwenye ufahamu kubwa wa kipekee kwa sababu ya kazi ambazo amezifanya na uwezo wake wa kufikiri vimeweza kumfanya aweze kuwa bora. Mara nyingi anapenda kufanya mazoezi mwenyewe na pia anapenda kuwa mwogeleaji wa kimataifa, lakini yeye hakutamani kuweza kujua kama siku moja atakuja kuwa mwigizaji mkubwa na wa kipekee. Binti huyu amekiri kwamba muda mwingi ambao akiwa free huwa anapenda kutazama tamthilia za Netflix, hasa hasa zile za upande wa Asia. Pia anapenda kuimba, kucheza na kucheza michezo ya kwenye simu kama vile games, na mpaka sasa tayari ameshatoa nyimbo mmoja unaojulikana kama Despacito iliyoimbwa na Luis Fonsi. Huyo ndio Bereni Gokilidis, yule ambaye tumemfahamu kupitia tamthilia za Azam 2. Licha ya kuwa na umri mdogo, binti huyu tayari ni tajiri, kwani kupitia uigizaji ameweza kutengeneza hela nyingi, hela ndefu, hela ambayo amekuwa akitumia yeye pamoja na familia yake kwa ajili ya mahitaji ya kila siku. Pia hela hiyo hiyo imesaidia kuweza kupunguza gharama kama vile malipo kwa ajili ya ada za chuo na kadhalika. Makala zipo nyingi zinakujia kumhusu binti huyu. Cha kufanya bonyeza alama kusubscribe, bonyeza alama kengele, uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu pale tunapoziweka.